So tunaendelea na sehemu ya pili ya database programming, na katika video hii tutajifunza concept nyingine mpya ambayo yenyewe itakuwa inaangalia data zitakavyokuwa zinaingia basi iweze kufanya kitu fulani. So tulitengeneza function mara ya kwanza kwenye video tutorial iliyotoka. Katika video hii tutaangalia namna kutengeneza trigger event. Kama inavyojieleza, trigger ni event ambayo inafanya operation fulani katika row endapo kuna condition fulani zitamiti. Mfano kama ni hivyo, katika table ambayo tulitengeneza katika video iliyotoka, ilikuwa tumetengeneza function ambayo ina validate data katika database, lakini katika video hii tutatengeneza tena trigger. Trigger na function ni vitu tofauti, kwa sababu function inaweza ka pass parameter afu kaja ka call, lakini trigger huwezi ka pass parameter katika trigger. So trigger na take event katika row fulani ambazo utazispecify. So tuje hapa katika baada ya kuwa umesha login katika server, of course tulikuwa tumeishia kipengele hiki, utaidelete ile function tuliyotengeneza kwa kuandika command inaitwa drop. So drop ni command inayotumika ku drop table, ku drop database. So drop function unaandika function ikifuatiwa na function name ambayo inaitwa ni check valid, check underscore valid. By then unaweka hiyo semicolon. Kumbuka tuliweka delimiter ambayo ina skip hii semicolon, execute chochote mpaka tutakapohitaji wenyewe. So tutakapohitaji mpaka tutaweka hizo / ta click enter. So ile function itakuwa deleted, kwa sasa hivi kuja kuinsert data huku haita validate chochote. So utakuja hapa kwenye structure, utaadi new column. Of course after sales price utaadi 2 columns au 3. Column ya kwanza utaita profit, ya pili utaita loss. So ya kwanza itaitwa ni profit kwenye database yetu hii, ya pili itaitwa loss, ya tatu itaitwa ni status. Profit of course ni fedha, kwa data type tuchukue just a real. Loss ni fedha, data type just chukue real. Status ni just a text, so data type tuchukue variable character, afu itakuwa ni 100. So profit na loss tunakuja katika default, tuna set default values is equal to 0, cause 0, na kwenye loss default value itakuwa as defined, maana utachagua ni 0, by then na click save. Sasa nikija kwenye structure sasa, user anapokuwa anaingiza product ID, of course inaweza kawa ni serial number au barcode ya bidhaa. Atakapoingiza jina la product, akiingiza purchasing price, akaingiza na sales price, tunataka tu calculate estimated profit na loss. Profit ni faida, lakini sio faida kamili kwa sababu bidhaa haijauzwa bado, so itakuwa ni estimated tu. Yani tuna estimate kwamba ukichukua purchasing price, ukichukua sales price, ukitoa purchasing price, kitachopatikana kitakuwa ni profit of course. Lakini loss itapatikana endapo tu purchasing price itakuwa ni kubwa, sales price itakuwa ni ndogo, hiyo itakuwa ni loss. Sasa mazingira namna hiyo uwezo kufanya mpaka utengeneze program ambayo itafanya decision vile vile, yani ita flow katika selective order, ita select baina ya decisions zinazokuwepo. Yani tuseme kwamba endapo purchasing price itakuwa less than sales price, then set profit. Yani bei ya manunuzi ikiwa ni ndogo kuliko bei ya mauzo, bei ya mauzo ikiwa ni kubwa, manake faida, manake sawa uchukue bei ya mauzo utoe bei ya manunuzi, itakuwa ni faida. So profit itakuwa utaiseti tu pale ambapo bei ya mauzo itakuwa ni kubwa kuliko bei ya manunuzi. Sasa umeona tayari ishakuwa ni condition tayari mpaka hapo. Lakini loss utaiseti ndipo tu itaonekana hii bei ya mauzo itakuwa ni bei ya manunuzi itakuwa ni kubwa kuliko bei ya mauzo. Bei ya manunuzi of course itakuwa ni kubwa kuliko bei ya mauzo. Umeuza kitu kwa bei ndogo kuliko ulivyonunua, manake utakuja kuseti loss. Kwa hapa kuna condition mbili. Ya kwanza ndio hiyo, endapo sales price ikiwa ni kubwa kuliko purchasing price, set profit. Lakini condition ya pili ndio hii hapo tumeisema, ikiwa sales price itaonekana yenyewe ni ndogo kuliko purchasing price, set loss. Status tutaona namna kuiset. So ili ufanikiwe kitu kama hicho, of course unaweza kutumia function
lakini kwa sababu inaenda ku affect row itabidi utumie trigger. Trigger ni event ambayo ina perform kazi automatic endapo utakuwa umeicall, na ina affect zile database CRUD operations kama create na nyinginezo, hizo update na nyinginezo. So uta login katika database server. Of course tulishaonyeshana namna ku login kwenye tutorial iliyotangulia, na just ni close nifungue tena. So utafungua cmd kwenye desktop start button, then uta change directory, then utabonyeza hii / change directory to XAMPP, then change directory to MySQL, change directory to bin. Lakini utafanya hivi mara baada ya kufungua hiyo control panel ya XAMPP, na kama umesha install, na baada ya kustart hizi service mbili ya Apache na MySQL, ndio utakuja ku login huku. So just MySQL -user. Of course by default user ni root. Kwenye system nyingi user ni root, kwenye Linux pia ni root. Then -p, password ni empty. Of course root yana password. -host is a localhost. Password hakuna password. So use sales ndio hiyo database ambayo tulitengeneza kwenye tutorial number 1. Sales, baada hapo na bonyeza hiyo semicolon kuonyesha kwamba statement yetu imefika mwisho, na click enter. Cha muhimu ambacho takiwa ukisahau ni kile ambacho tulishakizungumzia, kinaitwa delimiter afu space /, kwa sababu kwenye MySQL ukishaweka hii semicolon yenyewe na understand kwamba ndo programming, kanuni ya programming. Umeshamaliza kuandika statement, itaanza kuexecute pale pale. So lazima uandike hiyo delimiter, then click enter. So tunaenda kutengeneza trigger event. Trigger ni event ambayo itakuwa inafanya kazi ifuatazo. Itakuwa inaangalia sales price na purchasing price. Ikiwa purchasing price ni kubwa kuliko sales price, maana yake hiyo ni loss. Otherwise itakuwa ni profit tu. So just a condition. So tunakuja hapa tunasema create. Sio case sensitive, unaweza kuandika herufi kubwa ndogo. Trigger G hizo. Create trigger inafuata trigger name. Trigger hii tuite sales compute ya underscore hapa pengine compute. Hii ndo trigger name. So before yani kipindi kile data una insert, before insert, yani kipindi una insert data on, then unaandika table name. Table inaitwa of course table inaitwa product. Before insert on product, then for each row begin. Then kinachofuata sasa hapa ndo trigger body. Weka sasa hapa statement zako ambazo unazitaka. So mimi nitasema ikiwa purchasing price itaonekana ni kubwa kuliko sales price, hiyo ni loss tu. Sasa kwa sababu ni data ambazo ndo kwanza zitakuwa zinaingizwa, kwa hiyo tunatumia keyword inaitwa new .purchasing _price. Ikiwa hiyo is greater than new .sales _price. Ikiwa ni hivyo, then so hiyo then ni keyword. Then nini kifanyike? So kitachofanyika kitakuwa ni hivi, una set loss kwa sababu purchasing price ni kubwa kuliko sales price, hiyo ni loss. Kwa utasema then set new .loss. Loss ni hii hapa, new .loss. So is set loss ni sawa sawa na hiyo purchasing price new .purchasing price, new .purchasing _price, utoe sasa new .sales _price, una terminate hapo. Tumeseti loss hapo, then baada ya kuset loss sasa una click enter. Alafu tunakuja huku sasa kwenye status tunasema ni invalid price. So tunakuja tuna set status, set new .status
ni sawa sawa na just hizi ni text invalid, sorry, ni invalid price, then una terminate. So hiyo condition ya kwanza. Else manake vile vile pia ikiwa sasa purchasing price ni less than sales price, manake sales price ni kubwa kuliko purchasing price, manake hiyo ni faida. If purchasing price new if new dot purchasing price underscore price is less than new dot sales underscore price, then ni keyword ile kifanyike set profit new dot profit ni sawa sawa. So profit itakuwa ni sawa sawa, unachukua hiyo kubwa utoe ndogo, sales new dot sales underscore price minus new dot purchasing underscore price, una terminate, then set new dot status ni sawa sawa na valid what price, then a terminate, then end what if statement imeishia hapa, then end maliza hiyo program yetu. So baadaye hapo na click enter, so program itakuwa tayari, trigger itakuwa shakuwa created. So tunakuja hapa, tunakuja ku insert data. So product ID hiyo ni automatic, itakuwa generate. Name tuchukulie mfano hii ni perfume. So perfume hii tuipe jina la Coste perfume. Purchasing price ni shilingi 3000. Sales price ni shilingi 5000. Kwa tunategemeana hapa profit iwe shilingi 2000 na status iwe ni valid. So nikija kwenye go, nikija kwenye browse, so unakuja kukuta purchasing price ni shilingi 3000, sales price ni shilingi 5000, profit ni shilingi 2000. Loss hakuna, loss haiwezi kawepo kwa sababu tayari kuna faida 2000. Loss ni 0, status ni valid price. Otherwise ni insert tena ambayo so name hii niseme ni body lotion. Hii ni product ambayo naingiza, product ID auto increment nimefanya mfano, then purchasing price ni shilingi 10,000, sales price ni shilingi 5000. Umeona kwa hapa kuna hasara 5000 then hizi nyingine zina generate automatic. Then hapa nakuja ku click go hapa, pia kwenye browse, so unakuja kukuta hii ni invalid kwa sababu purchasing price 10,000, sales price 5000. Hapo profit hakuna, profit itakuwa ni 0. Sana sana kutakuwa na hasara tu ya shilingi 5000, of course loss itakuwa 5000, afu na plus itakuwa ni nini? Ni invalid. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza trigger ambayo yenyewe itakuwa inaangalia zile data ambazo zitakuwa zinakuja na kuangalia ni row gani iwe affected kulingana na trigger ambayo umeitengeneza. Cha muhimu cha kuzingatia ni hizi syntax, sababu hii ni programming. Sasa lazima uangalie zile syntax. Pale ambapo nitakuwa weke semicolon, pale nitakuwa tumia new keyword na new. So katika video inayofuata tutakuja kuona namna ya ku-update table kwa kutumia trigger. Kipindi una update table au kwenye ku-delete, sometime mtu anaweza ka-delete data, kwa unaweza kutengeneza copy ya data ambayo imekuwa deleted, ukaitengeneza copy of course kwa ajili ya kuja kuitumia baadaye. So trigger ni event ambayo inaitengeneza na inaenda ku-affect row fulani.